yangu ya Instagram. Eh, yeah, si una kitu kipya cha Diamond. Wewe. Diamond? Eh, yeah, serious. Ametoa kitu gani then? Ah, si hujasikia ikanyaga mpya kabisa juzi hapa. Hebu igusa. My wifi, paka my ex, mikosi, oya kanyaga. Sasa hicho ni kitu gani ambacho ameimba hapo? Yaani unashangilia kabisa, unakaa unapoteza muda wako unasikiliza upumbavu huo. Na angejua kama unamfuatilia hivi, angekukanyaga mpaka wewe mpumbavu mkubwa.